are watching Waweru Mashinani News. Ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka wa 2021, Governor wa Taita Taveta mstahiki Granton Samboja akiandamana na mama wa kaunti Mama Stella Samboja, mwakilishi wa kata ya Marungu Mheshimiwa Waweru, mawaziri wa kaunti pamoja na viongozi wa vitengo mbalimbali serikalini waliweza kujumuika kwa pamoja na watumishi wa madhehebu zaidi ya 74 kutoka kata ya Marungu kwa mchango wa pamoja wa kujenga na kuboresha makanisa ya eneo tajika. Na kusema ukweli, naomba mkiwa pamoja tunaweza kuwasaidia, na nitawaomba na najua kama natasikia kwamba tukiwa na kikundi kimoja kinaitanishwa na Marungu, jinsi tunavyosaidia vikundi vile vingine, natumainia na Mungu anasikia ombi langu kwamba gavana atakubali na ataweza kuwasaidia. Mimi nimefurahi kuona ndugu wanaweza kaa pamoja na mimi nikiwa mmoja wao. Mheshimiwa Waweru, 1040 makumi. Asante Mheshimiwa Waweru. Mimi niko na pesa, nimetafuta pesa kwa marafiki zangu. Nimetafuta pesa kwa marafiki. Rafiki wangu wa kwanza, Gavana Ali Hassan Joho. Na 1300. Aposa? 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 Rafiki yangu wa pili ni Mheshimiwa Junet. Mheshimiwa Junet amenituma 1100. Hii kazi ya ugamba ni nataka tu hii kijana endelee nayo. Hapo ni ukweli au uongo? Mtu wa watu. Ndio. Rafiki yangu ya tatu ni ndugu ya president. Ambaye ndio mkubwa wa kampuni ya Brookside. Mtoto wa mama Ngina. Ndugu ya president anaitwa Mohoho Kinyata. Tunamuitanga MK. Amenituma 1300. Alafu mimi na mke wangu mami Njombe. Stella! Mimi na mke wangu Stella. Stella, Mimi na mke wangu Stella 1300. Pesa yote yenye nimewaletea ni 1,000,000.
milioni mbili elfu miatano sabini na mia moja ziliweza kuchangwa. Milioni mbili elfu miatano sabini na mia moja. 2,570,100. Si Mungu ni mwema. Leo Mungu amefungua njia, mambo yenu yatakuwa kama kawaida. Nikiripotia Waweru Mashinani, mimi ni DJ Ita Live. Waweru Mashinani News.